Katika kijiji cha Kizingo kilichozungukwa na milima ya kivuli na miti ya miujiza, aliishi kijana mmoja aitwaye Juma. Alikuwa mwerevu, mwenye ndoto kubwa, lakini maskini kupindukia. Alikuwa akisema, mimi siwezi kufa maskini. Nitatafuta utajiri hata kama uko shimoni mwa majoka. Siku moja alipokuwa akitembea msituni kutafuta kuni, alikutana na mzee wa ajabu. Mzee huyo alikuwa na ngozi ya kijivu, macho ya kijani kama majani ya sumu, na fimbo iliyokuwa na kichwa cha nyoka. Unatafuta nini kijana? Mzee aliuliza kwa sauti ya kupasua hewa. Utajiri, Juma alijibu bila kusita. Basi fuata njia ya kivuli, lakini ukifika mwisho usiangalie nyuma. Juma alifuata maagizo. Alitembea kwa saa 7, akapita vichaka vilivyolia kwa sauti ya watoto waliopotea, akavuka mto wa damu hadi akafika kwenye pango la giza. Ndani ya pango kulikuwa na nyoka wa dhahabu, mrefu kama mti wa miembe, mwenye midomo ya kuongea. Nipe kiapo, nyoka alisema. Nitakulinda, nitakupa mali, lakini roho yako si yako tena. Juma alikubali. Alirejea kijijini na ghafla maisha yake yakabadilika. Alijenga nyumba ya ghorofa, alinunua magari, na kila mtu alimtazama kwa wivu. Lakini kila usiku nyoka alimtokea akizungumza naye kwa lugha ya majini, akimwambia, mali huja kwa damu, kila dhahabu ni machozi ya mtu. Siku ya kwanza kaka yake alikufa ghafla. Siku ya pili mama yake alipatwa na wazimu. Siku ya tatu mpenzi wake alitoweka bila alama. Juma alijaribu kumkimbia nyoka, lakini kila alipojaribu nyoka alimtokea hata ndani ya ndoto. Hatimaye Juma aliamua kurudi pangoni. Alilia, akaomba msamaha, lakini nyoka alicheka kwa sauti ya radi. Ulitaka utajiri bila jasho, sasa jasho lako ni damu ya wapendwa. Kwa hasira Juma alichukua jiwe na kujaribu kumua nyoka, lakini nyoka aligeuka kuwa kivuli, akamkumbatia Juma na kijana huyo akatoweka, hakuwahi kuonekana tena. Watu wa Kizingo wanasema usiku wa manane sauti ya nyoka huimbwa kutoka pangoni. Usitamani mali ya haraka, maana haraka huja na majuto ya milele. Funzo: utajiri wa haraka huja na gharama. Si kila dhahabu ni baraka, zingine ni laana iliyofichwa.